tumekuwa na changamoto nyingi katika sekta yetu ya kwa namna ambavyo tumekuwa tukikusanya mapato. Na Mheshimiwa Rais, nilipata bahati juzi kumsikia pale Kibaha akizungumza kuhusu wizi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba Katibu Mkuu mtakuwa mmejipanga vizuri kudhibiti vitendo hivi vya wizi. Lakini kwa kuwa tukio hili sasa linahusisha tukio la hili la wizi linahusisha zaidi ya wilaya 10. Maana yake tunaamini sasa tukio hili lipo nchi nzima. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo kuagiza Katibu Mkuu kwa kushirikiana na vyombo vingine ikiwa ni pamoja na Takukuru kuanza kufanya uchunguzi nchi nzima. Wilaya zote nchi nzima. Tupitie mifumo yetu ya makusanyo ili tuweze kujiridhisha ni wapi kuna wizi na hatua kali za kisheria zichukuliwe. Maana yake ninawakabidhi rungu sasa Takukuru kufanya kazi pamoja na vyombo vingine. Ulisimamia hili Katibu Mkuu kuhakikisha kwamba tumepitia mifumo yote kuona ni sehemu gani tunafanya vizuri na sehemu gani hatufanyi vizuri. Lakini ili kuweza kudhibiti makusanyo na tuangalie ni nani anafanya kazi na nani hafanyi kazi, naona ni busara tukarejesha mifumo wa kutambua ni nani anafanya vizuri katika kila mwezi kama ambavyo ilivyokuwa huko nyuma. Tuangalie kila halmashauri nani anafanya vizuri, nani hafanyi vizuri. Kwa hiyo taarifa za kila mwezi za wakurugenzi na watendaji katika wizara hii basi ziwe wazi ili kila Mtanzania ajue wilaya gani imefanya vizuri, ni wilaya gani haijafanya vizuri. Katibu Mkuu, hili utalisimamia. Taarifa hizi za kila mwezi ni lazima ziweze kutolewa kwa wakurugenzi wote wa halmashauri za wilaya, miji na majiji ili tuweze kupimana uwezo wa kukusanya mapato. Lakini tutapima uwezo halisi wa kila halmashauri na sio kwa kujikadiria tu viwango, na wengine wamekuwa kukadiria wakiweka makadirio ya chini. Kwa hiyo mna jukumu, manaibu wa Katibu Mkuu, mtusaidie kuhakikisha kwamba makadirio yanawekwa ni yale ambayo yamezingatia uwezo wa kila halmashauri, uwezo wa kila wilaya. Nadhani nimeeleweka vizuri. Lakini vinginevyo tunawataka Takukuru tatusaidia ili Takukuru waanze kufanyia kazi taarifa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika wilaya hizi 10, lakini pia wafanyie kazi uchunguzi nchi nzima katika wilaya zote, katika maeneo yote, halmashauri zote, ili tuweze kukagua mifumo yetu ya makusanyo. Na hili nalizungumza nikiwa very serious. Katibu Mkuu, nakuagiza ulifanyie kazi haraka sana ili tuweze kupata taarifa sahihi katika maeneo yetu yote nchi nzima kuhusu makusanyo, mifumo ya makusanyo, nani anatumika katika kufanya wizi, na afisa yoyote bila kujali cheo chake atakayekuwa ameshiriki kwenye wizi huu unaoendelea, bila kujali cheo chake, Takukuru amkamate afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Nadhani imeeleweka vizuri. Afisa yoyote wa serikali atakayehusika yoyote bila kujali cheo chake, nadhani hiyo lugha imeeleweka vizuri. Hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa.